Najua kwa Kristiano kuna mtu ana mbegu ya Mungu na anapitia mambo ya kumutisha, mambo ya kumogofia, mambo ambaye ya kufinyiria. Mimi nakuomba fumilia. Amen. Fumilia uone mkono wa Bwana. Fumilia uone ahadi za Bwana. Fumilia uone uone sababu ya Bwana kukufanya kuwa mbegu ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Huko katikati yetu unainukiwa na watu wenu. Unapigwa na watu wenu. Unyoshwa kidole na mama, sister na brother kwa sababu umeokoka. Kwa sababu umefanywa kuwa mbegu. Nataka nikwambie fumilia. Fumilia ndugu na dada. Watakuja kuona kweli wewe ni mbegu ya Mungu. Watakuja kuona kweli wewe una Mungu. Watakuja kuona kweli Mungu yuko upande wako. Mbegu ya Mungu inakuwaga na picha ama inakuwaga inapigwa. Amen. Mbegu ya Mungu inakuwaga inapigwa. Mbegu ya Mungu inakuwaga inainukiwa. Mbegu ya Mungu inakuwaga inadharauliwa na kushukiwa. Amen. Na kutengwa na kunyoshwa kidole hata kugwawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati naendelea, nataka ujiangalie mwenyewe. Wewe ni mbegu. Wewe ni mbegu ya Mungu ama ni mbegu ya ulimwengu? Ama inapendwa na wengi. Mbegu ya ulimwengu inapendwa na wengi. Haishukiwi. Amen. Naipigwi. Lakini haidumu kuwa inaosa.